perempuan tuh. Wow, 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 wow. Buat siang gue isi ke, Buan. Tempat hari pembuka raka, udah dikerekin. This is the presence of the Lord. This is the presence of the Lord. Yo, we love you, Jesus. Look at how the environment now looks. Just look at that. Kwa hivyo kunyesha kwetu. Everything has changed. Father, we thank you. Alisema uwanja hata labda uwanja labda hajaiona bwana hata mimi nimeambia huyu sahihi hata labda watu hawaioni. Hallelujah. Healing zinaanza sasa. Healing, ona vile nende kio bright. Umeona? Unaona nende kio bright kabisa. Hawa wapi ni nia kuja kufocus. These are the days of Elijah. The days of the Lord. Hallelujah! Wow, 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 wow. I love in the morning ilikuwa hapa uliona. Saa moja ilikuwa hapa hivi. Saa moja. Unaona raini kwa saa moja mkiwa hapa mnakunywa uji. In the upload kwa Lola gaba lei. The Lord is here. The Lord is here. Hey, you need to go bright, kabisa. Look at that. Lord, we thank you. Thank you for honoring the words of your servant. Thank you, Lord Jesus. Look at the glory of the Lord. This is the beauty of God. Unajua hii mvua hii ni kama imekuwa ya roho. Umeona hiyo wingu? Ona, hebu angalia ile wingu. Angalia wingu. Si niko na ichukua hiyo kwa video. Hebu iangalie kwa kamera ndio naiona vizuri. Sasa njao. Hebu iangalie kwa kamera ndio naiona vizuri. Iangalie kwa kamera. Kwa kamera yako. Unaona? Kwa kamera yako. Alisema the wise will see. Kwa yanga ipiji vizuri. Hii ni kama mtu bwana. Hebu look at this thing vizuri. Hebu look at this thing vizuri. Angalia mzuri, hata mimi ndio nimeona. Ni kama kuna mtu kwa hiyo nini. Hebu. Kujeni, ona hii. Look at this thing well. Angalia. Look at this thing well. Aya. Wazeki ni nakuja mzuri sana. Kweli. Ni kweli. Unaona pande hii. Hebu unaita record. Si ndio? Kweli maiti. Hata nini baba deja toka. Thank you.
watu wanaenda kuona nini huko? To heaven.